lako, asante kwa ukuu wako, asante kwa mamlaka yako, na asante kwa uwezo wako, na asante kwa jinsi ulivyo mwaminifu. Na asante kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni Baba, wenye hatu wanapokimbilia wanapata salama. Falme, tusamehe makosa na dhambi ambayo tumeitenda, sababu tukisema tuna dhambi wala akwetuadanganya na kweli elimu ndani yetu. Falme, wale hema, wewe ndiye mtakatifu, wewe ndiye mtakatifu. Tumesuka chini sana ili wewe uinuliwe juu sana, tukasuka chini sana ili wewe uabudiwe milele, na wewe uonekane milele, na wewe utukuzwe milele. Kwanza kusema asante kwa sababu umenena pamoja nasi. Tukuabudu kwa sababu wewe ni Mungu. Tukuabudu kwa neno la siku ya leo. Tukuabudu kwa ibada ya leo. Tukuabudu kwa ibada zote. Tukuabudu kwa uzao wa maisha yetu. Tukuabudu kwa uzao wa mifupa zetu. Tukuabudu mfalme wa rehema katika neno lako. Karibu Yesu tuongoze. Sifa ni zako. Tunaposoma neno, karibu tuongoze. Kwa jina Yesu, lete na Mwokozi. Tuomba na kuamini. Taka tusome kitabu moja cha Wafalme, Wafalme wa pili, Second King, mlango wa pili, verse number 23. Wafalme wa pili, mlango wa pili, 23 unasema, kutoka huko Elisha akakwea kwenda Betheli. Ikawa alipokuwa akitembea barabarani, baadhi ya vijana wakatoka mjini na kumfanyia mzaha, wakisema, paa we mwenye pakupaa. Paa wewe mwenye upaa. Asante. Taka niongele kuhusu kitu kinaitwa Elisha alipokuwa akitembea katika barabarani. Elisha alipokuwa akitembea katika barabarani, maandiko inasema vizuri, akakutana na vijana wale ambapo hawajafunzwa kutii watumishi wa Mungu, na wale ambapo hawajafunzwa kutii viongozi ama kutii makuhani. Maandiko inasema vizuri, hao vijana wakicheza wakaona Elisha amenyolewa, na Elisha akona kitu inaitwa kipaa ndani ya kichwa chake. Wakamwambia, wewe mzee mwenye kipaa, mzee mwenye kipaa. Wakasema mara mbili. Maandiko inasema kwamba hao watoto waliweza kudhihaki kuhani wa Mungu, papo ni Elisha, kuhani ambapo amepewa mafuta, kuhani ambao aweza saidia wale vijana, kuhani ambapo aweza akasaidia taifa. Lakini watoto wale, kwa sababu ya kuto kufuso kutii wachungaji, kutii makuhani, kutii watumishi, wakaambia Elisha, wewe mwenye kipaa, mwenye kipaa wewe. Elisha, kwa sababu alikuwa ametoka mlimani, Elisha kwa sababu alikuwa amelilia, alikuwa na hofu ya kulilia wananchi, hama ya kulilia taifa, hama ya kuombea watu, moyo wake ukakunjamana. Unajua washirika wakati mwingine wanakutuma roho ya mchungaji iweze kukunjamana. Maandiko inasema vizuri, roho ya Elisha ikajawa na ghadhabu, roho ya Elisha ikaweza kunjamana, ikaweza kusikia uchungu. Mchungaji anaenda kanisani, analilia wewe una kazi, analilia wewe ambapo hauna mwelekeo, analilia wewe ambapo hauna mbele au una nyuma, analilia wewe ambapo umelaaniwa na wazazi wako. Elisha alikuwa analilia watu ambapo wamelaaniwa na wazazi wao, watu ambao wamelaaniwa na watu wamelaa ndani ya kaburi, watu ambao wamelaaniwa na uchawi. Maandiko inasema vizuri, Elisha moyo wake akasia uchungu. Wewe unafikiri Elisha alisikia uchungu kiasi gani? Na wale watoto wanamuita wewe mzee mwenye kipaa, ni watoto ambao yeye ndiye ameombea wakazaliwa. Unaombea mtu ambao hana mimba, akipata mimba anaanza kukulingia. Elisha akasikia uchungu. Wacha nikwambie, hakuna kitu mbaya kama machozi ya mchungaji. Machozi ya mchungaji imezidi ya mama yako. Machozi ya mchungaji imeshida ya mama yako. Machozi ya mchungaji imeshida baka ya shushu yako. Machozi ya mchungaji imeshida baka machozi ya wale waliokuzaa. Nikwambie leo hii, pasta akilia machozi kwa ajili yako, akahisi uchungu kwa ajili yako, sababu ya kazi aliyokuombea, kwa sababu ya kitu aliyepanda ndani yako,
Sababu ya mtoto aliyekuombea wakati ulikuwa una mbegu ya kuzaa, ulienda kwake. Yeye akakuombea ukapata mbegu, akakuombea ukapata mimba, akakuombea nyungu ya mtoto ikaweza kubeba mimba. Lakini wewe unaanza kuambia watoto wako wakuje wakadhiaki kuhani. Na kuhurumia my sister, my brother. Na kuhurumia. Wewe Elisha, wakati moyo wake uliona wale watoto wa mwanamuzi yake, akahesabu hao watoto nimeombea mara ngapi, akahesabu nimejinyima mara ngapi, akajihesabu nimetupa kilo ngapi, akahesabu nimelia mara ngapi, akahesabu nimegharibia mara ngapi. Maandiko inasema vizuri. Verse number 24. Maandiko inasema vizuri. Hapo ndipo akaita, akaambia wao vijana, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, na tubu watoke msituni. Maandiko inasema kwa sababu moyo wake uliangalia kilo zile ametupa. Wewe jiulize ya kwamba hiyo kazi unalinga nayo, pastor ametupa kilo ngapi? Hao watoto unalinga na wao, pastor ametupa kilo ngapi? Hiyo mambo unataka nikuombee, mimi ninatupa kilo ngapi kwa ajili ya maisha yako? Nimedhalimia kiango gani? Ndio maana pastor wanaumwa na tumbo, wawezi wakula chakula sababu ya kufunga kwa ajili yako, sababu ya kuomba kwa ajili yako. Lakini wewe umejao na mali, umechao na kiburi, umechao na majifuno, umechao na tumalingo kidogo kidogo. Umeombewa kazi ya 10,000, sasa umekuwa watu wa kutambue. Umeombewa, wacha nikwambie, kupanda juu ya miti, kupanda juu ya miti na kuteremuka. Kuteremuka ni rahisi kuliko kupanda. Waweza ukapanda juu ya kazi, pati kuanguka kutoka juu ya kazi ni sekunde. Wewe uliye juu sana, jihadhari. Hawa watoto walikuwa wanaona kwamba wako juu sababu ni kijiji yao. Maandiko inasema dubu dubu wakatoka msituni, wakararua hao vijana. Walirarua vijana 40. Vijana waliyekuwa na sauti, maandiko inasema walilaruliwa vijana 40. Sababu ya kucheza na watumishi wamewekwa mafuta. Wewe ambapo unakaa karibu na mchungaji, wewe ambapo unakaa karibu na mchungaji, wewe ambapo unasikia sauti hili, iwe utasikia kwa YouTube, iwe utasikia mahali popote, jihadhari na makuhani. Jihadhari kucheza na makuhani. Jihadhari mshenene na makuhani. Wewe ndio mtu wa kwanza kuongelea watu kwa TV. Unapoona makuhani kwa TV wamefanya kitu, wewe ndio unaanza kusema hiyo mdomo yako utaweka speed governor. Utaweka speed governor. Utaweka speed governor. Na kama utaweka, itawekwa. Kama utaweka, jichunge, mafuta itakuweka speed governor. Jiulize mara ngapi umeongelea makuhani, mara ngapi umeongelea wati huyo pastor ni mfupi sana, huyo pastor anakaa hivi, huyo pastor anaendaga hivi, huyo pastor kui au kwa kiitwa. Nilikwambia siku nyingine wachana kuongelea wachungaji. Wewe haukuwa wakikula kofi na dina Mungu, haukuwa. Mbona mimi nikiona pastor kwa TV mimi siongeleaji, na mimi ni pastor kisaka hizo comment. Tere hizo komenti. Hizo komenti sitakagi kwangu mimi. Sababu najua hii komenti itanigonga na sitakuja kujua mafuta ikinikula. Hizo komenti sipendi. Sipendi hizo komenti. Hata kwa TV ukaangalia sipendagi. Wewe ukiona kwa TV ndio kwanza kuendesha. Kuendesha, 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 kuendesha. Baadaye hautajua nini nakukula, hautajua nini nakusumbua. Hawa watoto wa manabii, hawa watoto ambao ni hawa watoto ambao walidhiaki nabii Elisha, walidhiaki nabii Elisha, ni mtoto mmoja alianza kipaa, mwingine akasema mwenye kipaa, mwingine akasema wewe mwenye kipaa. Sauti ikaenea, mmoja aliyetoa sauti ikaambukisha wengine. Mtu mmoja hapa anakuja na maneno ya wachungaji, anaambukisha laana juu ya nyinyi wote, ama anaguliza kupigwa nyinyi wote, sababu ni mmoja aliye na mshenee, ni mmoja aliyeanzisha. Hata wale watoto usiniambie ni wote walisema kipaa kama wimbo, ni mmoja anaweza kipaa, wengine wakakopi. Mwenye kipaa
Nino gada, mwenye kipaa. Kumbe ghadhabu ya Bwana iliwaka juu yao. Ghadhabu ya Bwana ikawaka juu yao sababu yao ya kutokupea mchungaji heshima, sababu yao ya kutokunyenyekea ndani ya mchungaji. Mara ngapi wewe umeombewa, unakuwa unyenyekei mbele ya mchungaji, unakuwa wewe ukiambiwa kitu na mchungaji hauwezi ukatii. Mafuta lazima uitii na unyenyekee ndani yake, ili ukapata baraka, ili ukapata amani, ili ukapata furaha. Wacha ukipata kazi kidogo unaanza kuinuka, unaanza kuinuka. Kumbuka haya mafuta ile kutoa hapo kupeleka juu, bado iko na uwezo wa kutoa hapo ikudisi chini. Baba ni asante kwa neno lako, saidia kuelewa na kutii kwa sababu uko hai. Umesema mafuta yako iheshimiwe na watu waweze kuitii na kunyenyekea. Haya mafuta ifuatilie, ili Bwana wa mbinguni Kristo Yesu na baba wetu uliye hai, tumeombea watu wengi wamesahau na mafuta yako, hata waelewi mafuta waliyeshota. Yesu, tumeombea watu baba wakapona HIV, mpaka leo waelewi kule waliowatolewa. Wengine tukaombea wakapata mimba na watoto, hata wakumbuki mafuta zako. Wengine tukaombea wakapata makazi, hata wakumbuki Bwana wa mbinguni jinsi walivyokuwa hawana kazi. Falme wa rehema, ninakuomba we Bwana uwape ufahamu wa hii neno kwa ukuu wako. Wapee ufahamu wa ineno kwa ukuu wako. Tingiza kuta upande wa kulia, tingiza kuta upande wa kushoto, tingiza kuta mbele na nyuma. Ineno hii yako ikapata nafasi juu ya watumishi wako, wale wanayesikiza na wote wakonete katika ineno kwa ukuu wako, walio karibu, walio mbali. Acha ineno ikawasaidia ufalme, ikawa faida juu yao, juu ya mafuta hayo, ikawa faida juu yao, juu ya mafuta hayo, katika jina la mwana wa Mungu. Wape kunyenyekea, wape utiifu, wape maarifa mfalme, wape wisdom ya hali ya juu, Kristo Yesu. Hiyo neno lako Bwana wa mbinguni, waje ikawa manufaa, ikawa ya faida juu yao na uzao wa tumbo lao, kwa ajili ya utukufu wako. Asante wa maiti za umetosha, tukufa kurudia kwa jina la Yesu aliye na aliye mwokozi, tuomba kuamini. Amen, hadi amen. Jehova Shammai pamoja nanyi na walinde. Asante.